dua ya kutoka nyumbani. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Kwa jina la Allah ninamtegemea Allah, na hapana uwezo wala nguvu ila kutokamana na Allah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Ewe Allah, najilinda kwako kutokamana na kupotea au kupotezwa au kukosea au kukoseshwa au kudhulumu au kudhulumiwa au kuwa mjinga au kufanyiwa ujinga.